Brenda Betty Kiema aliye na umri wa miaka 44 ni afisa mkuu wa kushughulikia masuala ya wanafunzi walio na ulemavu katika chuo kikuu cha Tangaza. Together with like 21 universities, we are trying to come up with the best method of disability inclusion in the institutions of higher learning. And so when I'm seated here, I'm championing what we call improving learning environment for students with disability in the institutions of higher learning. The role of Cheshire Disability Services Kenya to make sure that persons living with disabilities are empowered, are equipped with knowledge, skills and education, and on top of that, we give them exposure and build their confidence to be able to participate in different forums and make where people are making decisions. Hakuzaliwa na ulemavu, ili alipotimu umri wa miaka 3, Brenda aliugua maradhi ya kupooza, yani polio. Alibahatika baadaye kupitia mikononi mwa wahisani waliofadhili masomo yake hadi chuo kikuu. Hata hivyo, ana wasiwasi kuhusu mustakabali wa watoto wengi wanaoishi na ulemavu waliopokea matokeo ya mtihani wa KCPE hivi majuzi. As they keep on moving from primary to secondary, the number is reducing. Then from secondary school now, let's wait for the results. We could be more short to see it's 1,000 and something. Then those 1,000, maybe it's only 5 who can make it to the university. And the 5 or maybe even 10, they're coming from the poor of the poorest. Wasiwasi na sintofahamu hizo kutoka kwa wadau zimelazimu mashirika ya kuwashughulikia walemavu kama vile Cheshire Disability Services Kenya kuanza kudadisi sababu ya idadi ndogo ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu kujiunga na vyuo vikuu. How is the environment disability friendly for people with wheelchair, with visual hearing, with somebody who is in a wheelchair? Is it accessible? How are the toilets? And then we looked at that and we said we'll partner with them to help them make this university friendly for people living with a disability. Isipokuwa tu chuo kikuu cha Kenyatta, havipo vyuo vingi vilivyo na miundo misingi ya kuwajali wanafunzi walio katika hali hiyo. Hivyo kwa kutenga ofisi maalum yenye jukumu la kuwashughulikia aina hiyo ya wanafunzi, chuo cha Tangaza kimebaini hitaji lililopo. John Dishu aliye na umri wa miaka 24 ni mwanafunzi katika chuo hiki. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi wasiopungua 17 wanaonufaika na ofisi hii. Before I joined, there was no inclusion office. So through Brenda's initiative, it came to happen, and it was a real transformation because things have been easier more than they were before. Since when the office was created, we have seen a change in attitude. There is a level of reception from the people within the compound, and then and a sense of concern also from the people. Lengo kuu la wadau na washirika ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaoishi na ulemavu wanajiunga na vyuo vikuu pasi na kuhisi kutengwa, kuhujumiwa na kudharauliwa. Shadrack Miti, KTN News.